Kwanza, congratulations kwa win. Ndio. Tunapigiana makofi tatu. Tumesupport. Hii timu ya mtaa lakini hata sana naona pia hii ndio ya mtaa zaidi pia juu. Kije pia kije nilikuja ngalikreshana na boga na miaka ngapi? 15. Mimi nilikuja kije mara ya kwanza 204. 2007. Sijaona area watu kwa talented sana kuliko hiyo area. Nakuta kuja ni ukweli kuchare siku zote mkosaji watu kwa hivyo. Siku zote. Ni kweli. Hata rambe ndio sahi maybe wasee wa end end sana lakini pia ni kitu ya kawaida. That's why pia mimi nilichoosing hii. Kwa mkucheza bolu huko. Tukiinteract na watu wa dead display unaongezea kitu. So mbali na hiyo, mimi na nasimama kiti ya FKF Youth Rep. Nairobi County Eastern Zone. Sisi ni member wa Eastern Zone. Na sababu mimi nasimama ni juu nimetembea mtaa mob through ball nimeenda mabunde mingi so na feel kuna challenges ziko zingine zinazohitaji do lakini tunaweza solve. One, agenda ya watu hii sana elite league, na feel elite league yetu haikuwa organized penye inaweza fanya huyu mtu hii ati kuchare uone hii season amecheza hapa amefunga hizi bao amekiza pia runs. Timu naweza interact hata agency ya na inje yone kitu kwa na structure poa. Ama ni ukweli ama ni uongo. Unastukia tu watu hii maybe wametolewa hapa wamepelekwa kasa watu hii kama so nani. Kucheza mahali pamoja maybe 2 days. It makes sense. Ndio. Hata kama ni scout. Una need time uone hiyo talent poa. Kweli. So mimi nasema kama FKF Youth Rep. Nasukuma sana ku make sure hizi elite league za watu hii zinachezwa watu branch level. Unaona? Na tuna build capacity ya leadership coaches kwa hiyo branch leo. Tukikama hapo goda, kama kuchare wendo kwa hapo in charge. Si mimi tena ni kamburani vitu hapo. Unaona? Tunaku empower. Hata kama ni 40 feet container ama 20 feet. Kwa hiyo ofisi ya FKF, ziwezi kosekana. Make sure ati kila ward Nairobi iko na container yake, niko na facility. Hata kama ni hizi team za kuumuma, kama unatimini goda ukikamu, tunapata motendi yako hapo, ndio hizi equipment umechukua hivi, umerudisha hivi. Juu unajua equipment ni expensive. Ni kweli. Na sisi kama federation, si tuko na hiyo uwezo ya kuweza kupull vitu kutoka kwa kona, safari kwa Samsung. Ni kweli. Hata kwa hizi federation zingine kama CAF, kama FIFA, vitu kama mob. But no feel vitu zifika kwa ground. Ama kuna mtu yote hapa anasema kuna kitu yote ya FIFA ishafika kwa ground. Unaona? So kujakuwa na vibrant youth desk yenye inaweza hold au akina SG na akina chairman accountable design. Mnasema mna support mpira mashinani, tunaona support gani apart from team kulipa ligi? Team ni expert, unalipa ligi kishindo na kwa kitu na ukiteta team inavunjwa. Kweli ule hapo kutoka hapa leo ndio madhara yako sio kwa kitu hapa maybe kitu not. So hizo ni zile baadhi ya vitu nasema nikiwa hapo tuta push amendment kuanzia kwa poa yenye inasema mchezaji kutoka wenyeji youth ameenda madhare sending FIFA iko zero juu sahi constitution ya FKF ni zero ya spending yote kwa watu. So ukienda kuclaim hata kwa taska na ni wewe sasa tunakuwa bandi juu juu Kenya hiyo constitution inasema no. So at least hizo ni zile vitu najaribu kupush kiche kuplea kutoka hapa mashinani kusonga tu hiyo na kuchacha. Ingine ni hizi shule. Hatuna pitches enough. But kuna mashule kila mahali tuko. Kuna mashule huko. But coach wewe kutoka hapa leo nenda kusomea hapo sheria ni nini? Ndio. Lazima mabarua. Ingine na kuchoto. So, hiyo kama youth rep na make sure pamoja na ofisi ya Nairobi tuna engage Nairobi County. Jicho ni sawa. Si ndio? Na barua poa iko hizi timu zetu za community zinaweza access hizo pitches on a daily basis shule isha saa 10 si kweli. So kama umepewa access ya kutumia mashule kuchare kama tuseme ni timu hata kama ni nini ninyi wenyewe mwezindo kujipanga vile to make sure shule ivunjwe kwa sababu pia mnataka space ya kucheza ama ni uongo wazee ndio hizi ligi za watu hii zikwekaa kwenye tu maisha ilikuwa maisha ilikuwa ga isimami vitu ki grow. But sahi hakuna kitu yote meaningful ya maanda 17. Sikizi hakuna coca, kuna cola. Na sababu ni gani? Hakuna goodwill, coca haiko ready kuwa federation yenye iko sahi.
So sisi ndio tutajiuliza hapa. Tutarudisha tena wahuni kwa ball. Hawa watu wetu wazidi kucheza ball akiguro kidogo na bebandenga. Watu na ndonyo ama tutatry to minimize gharama yetu ya ball. Unaona? So mimi nimeomba kura kama Sido. Unaona? Na pia nikipata nafasi niingie hapo. Ukipatana na mimi na si implement, ni hold accountable. Kuna every right ya kuhold the demonstration. Mtu wa ofisi juu haina haja nikae kwa ofisi na si sawa wala watu wanipea kura. Au sio? Na pia nina network kadhaa za ma agency. Mote najua jua mambo yangu kidogo. Eh, kwa power ni possible kuleta hizo agencies. Kila agency inataka a well structured youth league. Anona Aaron under 12, anona Aaron under 14, anona Aaron under 16. Unaona? Huyu ni mchezaji hata kuna good pro. But sahi as football iko tuna guess. Tunasema ndo atakwenda World Cup. Nani ana believe tunaweza enda sahi? Ni uongo. Iendu hivyo. Angalia kina Ivory Coast level wako. Na waja kuwa kienda. So if tutaenda World Cup, ni hawa tu yeye. Lazima tu prioritize. Tuende kupita kutoka chini. Foundation ni hawa kujali. Build capacity ya ma coach kama ni hizo courses coach stroke hapa ende kwenye guru inamgarimu fare acha afanye hapo kwa mimi instructors ni wawili acha wao ni cheap wawili kukama kuliko watu wengi kwenda mali wako nadhani hiyo ndio soka mashinani wili wazee so shukrani kwa kunisikiza kupatana na timu nyingine pia niuzie sera kupatana na yongambo nyingine pia tunazidi kusaidiana. I'm going to be able to get the money. Kwa sasa watu wa Kenya na Nairobi, tutaendelea boli yetu kwa hii design. Boli haingizi doko ambosha hacha zani. So, wakifungua na communicate na wea all information. But as najua, kama ni hii team, juwe ndio boss man wa team, juwe ndio na for board. Okay. Okay. General official, in terms of general official, but... General official nilipita Maina, but sojo bado tujuwega juwe jafungua yu website. But official name utapata tu ni Peter Maina. Sindio? Sawa. Kuna vision nzuri.